Naam, seneta wa Busia OKIYAH Omtatah amehusika katika ajali mbaya akiwa barabarani kuelekea Busia. Ajali hiyo iliyohusisha trailer na gari lake OKIYAH Omtatah alilokuwa akisafiria limeweza kuhatarisha maisha yake. Seneta huyo kwa taarifa nzuri hakuweza kupata majeraha yoyote. Kulingana na seneta huyo, trailer hiyo iliyosababisha ajali yake iliyokuwa imepoteza udhibiti katika eneo la Ojola iliweza kugonga gari lake na kumtupa nje ya barabara. Nikimnukuu alisema, gari liligonga langu nilipokuwa nikijaribu kukwepa, trailer lilitua kwenye mtaro. Ingekuwa ajali mbaya, lakini nilikuwa na bahati na nilifunga mshipi. Ilipofika kwenye gari langu lilikuwa likisogea kando, nilikuwa na dereva wangu, aliweza kusema seneta huyo. Gari haikuviringika, nilikuwa nimejifunga mkanda ili sikupata majeraha yoyote. Omtatah aliweza kuzungumza na Star na gazeti la The Star. Kufuatia ajali hiyo, maafisa wa kituo cha polisi cha Maseno waliweza kuingilia kati na kutoa taarifa. Nikimnukuu aliongezea na kusema yote ni sawa. Dereva wa trailer alisema pia breki zake zilifeli, gari haikuweza kuwaondoa polisi kutoka Maseno. Walinipa Land Cruiser ili nirudi nyumbani wakati gari langu lilipoweza kuharibika. Mtazamaji, tukumbuke seneta huyo OKIYAH Omtatah amekuwa akimpiga vita vikali sana William Ruto huko mahakamani, na hizi ni taarifa za kusikitisha kwa Wakenya wengi ambao wanamtarajia seneta huyo OKIYAH Omtatah kuweza kuwapigia vita mahakamani kutokana na serikali ya William Ruto. Mtazamaji, maoni yako ni yapi kulingana na taarifa hizi? Na kuachia uwanja huu wa comment section letu kama Simulizi Media, ni kutuma pole na afueni ya haraka kwa OKIYAH Omtatah, na pia kumtakia afya na uhai wa zaidi. Nikimalizia, kumbuka kulike video hii na usubscribe kwa taarifa zaidi. Hii ni Simulizi Media.